mafuta. Unaelewa? Tuta transfer kwa memory card ya data. Ili nafasi yako itabaki tu bado. Tunaitoa. So kuna vitu vinahusiana na vyombo vya msingi usafi, kupamba mazingira ya ibada, mazingira pale na shughuli za kawaida. Tunatumika na mili yetu. So mwili wako ni si wako tena bali ni wa Bwana. So tumenunuliwa kwa damu ya thamani. Haleluya. So andika kwamba jambo na hili uliandika, najua unaandika kweli. Kama hujaandika itakubidi utafute CD, utafute CD, utafute penyewe. So jambo la nne, mimi nitaendelea tu. Jambo la nne, tunamtumikia Bwana na vitu ambavyo ni vya thamani kwetu. Jambo la nne, tunamtumikia Bwana na vitu ambavyo ni vya thamani kwetu au kwangu. Yaani vitu vyako vya thamani. Kwa nakimbisha kwa sababu ya kutoshua, lakini sasa tumepata hii itatusaidia. So, tunaenda vizuri. Jambo la nne ni kwamba tunamtumikia Bwana na vitu ambavyo ni vya thamani kwetu au kwangu. Hii inahusisha mali. Tunamtumikia Bwana na vitu ambavyo ni vya thamani kwetu au kwangu. Na hii inahusisha mali au resources. Mali au resources. Mali zako. Mali zako za binafsi. Nasumuzia material things. Pesa. In bracket, pesa. Na mtu anaenda saidi ya pesa, anaweza leta nguo, apamfalisha mtu na vitu viko vingi. So unafanya vinapatikana. Vitu vyako vya thamani unafanya vipatikane kwa ajili ya wengine. Unafanya vinapatikana. So unatumika kwa ajili ya wengine. So unafanya vitu vyako vya thamani vinapatikana kwa ajili ya wengine. Unafanya vipatikane kwa ajili ya wengine. Vitu vyako vya thamani unafanya vinapatikana kwa ajili ya wengine. Luke chapter 8 1 mpaka verse 3. Luka 8 moja mpaka 3. Usikize vizuri bila nitasoma. Inasema, ikawa baada ya hayo alikuwa akisunguka katika miji na vijiji akihubiri na kuitangaza habari njema ya ufalme wa Mungu. Na wale tenashara walikuwa pamoja naye. Sasa namba 2. Na wanawake kadha wa kadha ambao walikuwa na pepo wabaya. Au wanawake kadha wa kadha, walikuwa na wanawake kadha hapo, walikuwa na pepo wabaya na makonjwa wakaponywa. Unaelewa? Walitolewa mapepo na wakaponywa manake. Nao ni Mariamu aitwaye Makatalen aliyetokwa na pepo saba. Huyu mama alitokwa na pepo ngapi? Haina maana na wewe ukitaka kutoa pepo unaanza ukawa ngapi? Umeambiwa hivyo? Ukienda kutoa pepo umekuja kufanya nini? Mkoa ngapi? Kasi yenu ni nani aliyewatuma? Hujaambiwa uinterview pepo. Sisi tumeambiwa tu kwamba alitolewa pepo saba. Hatujaambiwa si kama kuna mwingine alieleza bila alivyotolewa. Tukifanya maybe kusoma tapata tu. Anasema na Yohana mkewe Kuza. Huyu Yohana si Yohana ya Kisu ya mwanaume. Huyu ni Yohana mkewe Kuza. Joana huyu ni mke yake, ni mke wa Kuza. Anasema wakili wake Herode. Alikuwa wakili wa Herode. Sababu huyu mama alikuwa kwa serikali ama? Unaona? Alikuwa kwa serikali. So kama alitolewa pepo ama kama kuwa na pepo aliponywa. Kwa hayo mambo mawili. Alikuwa mwakili wa Herode. Na Susana na wengine wengi waliokuwa wakimhudumia kwa mali zao. Bado umesikia? Hawa mama walijitolea kumhudumia Yesu kwa nini? Kwa mali zao. Yeah.
Huyu mama alikuwa tena wakati Yesu alifuka mama hakutauti. Alipokea wokovu hapo hapo kaburini bwana. Yeye alikuwa mnoma sana. Very best wa mama jameni. Wonderful. Walimtumikia Yesu kwa mali sana. Kumbe hata Yesu pia kulikuwa na waliotoa vitu vyao. Kabisa material things kwa ajili ya kusababisha kwamba mambo yakae sawa. Sasa injili inahitaji. Kweli si kweli? Hebu hawa wajafanyia mtume Petero, wamefanyia Yesu mwenyewe Mungu kabisa. Kumbe hata Yesu alihitaji sabot kwa ajili ya neno la Mungu kwenda mbele. So hiyo kuni your resource, wewe pika chenga kutoa your resource kwa ajili ya huduma. Kama wewe ni muamini, ni muhudumu au muamini katika kanisa lako la mahali katika waamini. Huwezi kuepa. Atinaendanga tu ibada. Mimi ni mwaminifu ibadani. Ikija kwa resources by friend upatikana. Utoi. Kuna watu wanaitwa mikono birika. Ndukumaji kuna watu wanaitwa mikono birika. Ujua birika ukimwaga chai, hata ufanya hivi tokangi yote. Hata utingisa hivi yani toki yote. Paka itabaki chai ndani. Lakini Damos inatoa kabisa. Hallelujah. So kanisani likiwa na mikono birika utashangaa hamtaenda kabisa. So tunaona nini hapa? Tunaona kwamba Mary Magdalene pamoja na wale wake na wanawake wengine walimtumikia Yesu na mali zao. Wengine wanahudhuria ibada tu na hawataki kutumika kumtumikia Bwana na mali zao. So si tu swala la maombi. Si swala mimi napatikana kwa maombi. Ah. Si swala tu la kuhubiri. Hapana. Unaenda umbali zaidi pamoja na mali zako. So si swala kwamba mimi ni mhubiri bali. Mimi ninapatikana kwa kuomba pale. Unahitaji kuenda zaidi ya pale, unaoingiza resources. Hallelujah. Mali zako. Mali zako zinahitajika. Lakini mimi nashangaa. Kwa nini wakati watu wanaambiwa toeni? Eh? Usipotoa mtalaaniwa. Wanatoa sana. Lakini wakifundishwa kutoa kwa hiari, watu watoi. Hii ni maswali by the way. Kwa hiari, kwa kutanganywa kwamba utalaaniwa na kulazimishwa, mtu anatoa. Jisrao, si kweli? Kama unafundishwa, maana si wahubiri wote ambao watakwambia, by the way si mhubiri wote atakwambia nisaidie ama fanya hivi. Anahitaji kufundisha neno ili ukuaji kwa ukuaji wako wa kiroho utaanza kureact katika lile neno. Hallelujah. So si tu kumtumikia Bwana na ufahamu wako au moyo wako, bali ni pamoja na mwili wako, yani mali zako. Yani mali zako. Yaani mali zako. Nianze stabili. Ni sisi tunasema kweli? Ni Biblia inasema tafadhali. Sister Maki, ni Biblia inasema. Sema mali zako, mali zetu, yani mali zetu si usike. Matthew 26:7-13 inasema hivi. Mwanamke mwenye kibweta cha Mariamu ya thamani kubwa alimkaribia akaimimina kichwani pake alipoketi chakulani. Wanafunzi wake walipoona wakachukiwa, wakasema ni wanini upotefu huu? Yaani kumwaka mafuta ya thamani juu ya kichwa kwa Yesu ni inaitwa upotefu. Maana Mariamu hii ingaliweza kuhuswa kwa fedha nyingi wapewe maskini. Yaani mtu amesema kasini hivi. Mtu amesema kanisani. Pastor, hizo pesa zenye za kununua keyboard ni pesa ngapi? Ni 75. Natoa zote. Mwingine anasema huyu ana akili nzuri. 75. Anatoa kanisani zinunua keyboard. Hiyo pesa hata ingesaidia mtu. Ingesaidia watu wengine. Are you serious? Ni Matthew 26. Ehe. Matthew 26:7 mpaka 13. Ama? Mtu atajitolea. Asina tambaye
Hebu tumia kwanza sauti inakaa sawa hii. Matthew 26:7 mpaka 13. Eh? Kama unakuta mtu anajitolea nasema mtabaya mchungaji sharpshooter. Basi sharpshooter 2000. Pate sharpshooter labda 10,000 hivi labda. Na ilifu mzuri mzuri hivi. So unapata mwingine ananung'unika. Anasema si ungenunua hata 2000 ama 1000. Alafu ingine tuongezee spika ingine kanisani. Sasa naona so the same reaction hapa. Ndio tiki hiki jamaa wanafanya hapa. So jamaa anasema hai ingeuswa ipewe maskini. Namba 10 anasema Yesu akatambua akawaambia, mbona mnamtabisha mwanamke? Mwanamke, maana ni kazi njema aliyoitendea aliyonitendea mimi. Kwa maana siku zote mnayo maskini pamoja nanyi, lakini mimi hamuna siku zote. Maana kwa kunimwakia mwili wangu Mariamu hiyo, ametenda hivyo ili kuniweka tayari katika masiko yako. Amini nawaambia, kila patakapo ubiriwa injili hii katika ulimwengu wote, tendo hilo alilolitenda huyu litatajwa pia kumbukumbu lake. Sasa hapo ni kisungumukuti, nahitaji kufafanuliwa. Hatuko hapo kufafanua hiyo, sawa. Hilo tendo kutajwa nini? Yesu ana maana, kwa sababu kuna kitu, kuna fundisho pale. So mwanamke huyu alitumikia Yesu na vitu vyake vya thamani. Haleluya. Andika Matendo ya Mitume 2. Matendo ya Mitume 2 tunamalizia. Matendo ya Mitume 2 44 mpaka 46. 44, yeah, 44 na 46, bali 44 mpaka 46. Matendo ya Mitume 2, tasoma tu verse 1 alafu au maandiko utajisomea. Matendo ya Mitume 2 44 inasema, na wote walioamini walikuwa mahali pamoja na kuwa na vitu vyote shirika, wakiusa mali zao na vitu vyao walivyokuwa navyo, na kuwakawia watu wote kama kila mtu alivyokuwa na haja. Na siku zote kwa moyo mmoja walitumu ndani ya hekalu, wakimeka mkate nyumba kwa nyumba. Kumeka mkate nyumba kwa nyumba, usianza kusema walikuwa nakula mesa ya Bwana, na kushiriki chakula chao kwa furaha na kwa moyo mweupe. So waliusa hata vitu vyao, wakafanya nini? Wakaleta kwa ajili ya wengine. Matendo ya Mitume 4, Matendo ya Mitume 4, 3, 34, 35. Matendo ya Mitume 4, 34 na 35 inasema hivi: wala hapakuwa na mtu mmoja miongoni mwao mwenye mahitaji, kwa sababu watu wote walikuwa na viwanja, waliokuwa na viwanja au nyumba waliviusa, wakaileta thamani ya vitu vile walivyousa, wakaiweka mikuni pa mitume, kila mtu akakawiwa kwa kati ya alivyohitaji. Hapa akisema walileta vitu kwa mikuu ya mitume, mhubiri asije kuambia naye uleta pesa kwa mikuu yake. Tunajua mikuu ni kama utawala, umiliki, yani tunaweza sema kwamba walileta vitu katika uongozi wa mitume, kupitia maagizo ya mitume walileta vitu kulingana na vile mitume walivyokuwa naagiza. Unaona Paulo anasema mfanye changizo, lete kule Yerusalemu kwa ajili ya mahitaji ya watakatifu. Manake walifuata uongozi wa mitume, walikuwa jini ya mitume, hawakufanya tu kiolela olela, walikuwa katika muongozo fulani. Haleluya. Walikuwa katika muongozo wa kitume. So hawa watu walihusisha kukidhi mahitaji ya wengine na kasi ya huduma. Hawa watu walihusika kukidhi mahitaji ya wengine na kazi ya utuma. Hawa watu walihusika kukidhi mahitaji ya wengine na kazi ya utuma. So tunaweza tukasema kwamba anza leo kufanya hivyo. Na wewe anza leo kufanya hivyo. Jambo la tano hapo chini ya moyo, kumtumikia Mungu na moyo wangu. Jambo la tano, namtumikia Bwana na muda wangu. Namtumikia Bwana na muda wangu, time. Pia time ina value, time inahitajika katika kutumika, muda. So huduma inahusisha katika kupatikana. Nimesema
Jambo la tano, namtumikia Bwana na muda wangu, muda. Natoa muda wangu kwa ajili ya Bwana. Natoa muda wangu kwa ajili ya Bwana, the time. So huduma inahusisha katika kupatikana. Huduma inahusisha time, lazima kuna kupatikana. Kama muda umepatikana, unatajwa manake unatenga muda ili upatikane. Kama upatikani, jua uwezi tumika, uwezi tumia kitu, uwezi, yani kama upatikani, kama mtu upatikani, tambua kwamba uwezi tumia kitu ambacho hakipo. Uwezi ukatumia kitu ambacho hakipo. Uwezi ukatumia kitu ambacho hakipo. Kama mtu upatikani, manake hatutamtumia yeye asiyepatikana. Wanaotumika ni waliopo au waliopatikana. So huduma inaanza na mtu kupatikana. Huduma inaanza na mtu kupatikana. Ukiona mtu anapatikana kila mara, itasaidia, atakuwa atatumika. So lazima uwe na muda, lazima uwe na muda, uwe na muda. Muamini lazima ajifunze kuumba muda. Muamini lazima ajifunze kuumba muda ili aweze kupepa majukumu yake. Muamini lazima ajifunze kuumba muda ili aweze kupepa majukumu yake. Kila muamini lazima aumbe muda ili aweze kupepa majukumu yake. Hii inakufanya kuweka kipaumbele kwa habari za mambo ya rohoni. Itakusaidia kuweka kipaumbele kwa habari ya mambo ya rohoni. Hii itakufanya kuweka kipaumbele kwa habari za mambo ya rohoni, kwa mambo ya rohoni. Nimesema kwamba unatumia muda wako ni so huduma una huduma inahusisha katika kupatikana, na katika kupatikana jua kwamba ama tambua kwamba uwezi tumika, uwezi tumia kitu ambacho hakipatikani, tukasema hivyo. So tukasema inaanza na mtu kupatikana, inaanza na mtu kupatikana. Lazima uwe na muda, lazima uwe na muda. Muamini lazima ajifunze kuumba muda ili aweze kupepa majukumu yake. Muamini lazima aumbe muda. Unaumba, wewe ndio unatafuta muda, unatafuta time, unatafuta muda ili kwamba uweze kupepa majukumu yako. Na hii inafanyika kuweka kipao, inakuwaje hii, inakufanya wewe kuweka kipaumbele kwa habari za mambo ya rohoni. Itakusaidia kuweka kipaumbele kwa habari za mambo ya rohoni. Jifunze kuumba muda. So kuna mambo mengine, hiyo utaonesha hiyo usiandike. Kuna mambo mengine yanaonekana yana hekima, lakini hapana. Yanatokana na mafundisho yanaoendelea hapa duniani kwamba heti familia inakuwa ya kwanza halafu huduma baadaye. Haya mambo ukiona mtu anazungumza na kaya hekima, si kweli? Lakini inatokana na mafundisho yanayoendelea duniani kwamba familia inakuwa ya kwanza halafu huduma inakuwa next. Kama wesi familia imekulemea, sijui nini na nini, sasa utatumika aje? So familia ikuwa ya kwanza. So mfano wako wa kutumika kanisani, unafaa uangalia familia ndio uje kutumika kanisani. Lakini sio hivyo, sio hivyo. Fundisho la Kristo haliweki huduma ya Kristo ya pili kabla ya mambo mengine. Fundisho la Kristo haliweki huduma ya Kristo ya pili kabla ya mambo mengine. Matthew amesema kitu kwamba unakuta mtu anaweka Yesu kuwa namba 70 huko, Mungu ako namba 78 huko. Mungu anafaa awe ndiye wa kwanza. So kuwa na Mungu ndani yako haitoshi. Che, huyo Mungu ni namba kani ndani yako? So fundisho la Kristo haliweki huduma ya Kristo ya pili kabla ya mambo mengine. Huduma ya Bwana ni kipaumbele kwa mambo mengine. Huduma ya Bwana ni kipaumbele kwa mambo mengine yote. Ya natural, mambo mengine yote ya natural. Natural things ni vitu vya kawaida, yani vitu vya kushikika, vitu vinavyoonekana, vitu vinavyofanya vikupe pesa na kadhalika, biashara, ndoa na mambo mengine, kazi zako za kawaida. So huduma ya Bwana ni kipaumbele kwa mambo mengine yote ya natural. So mambo ni mengi, lazima utengeneze muda kwa huduma. Mambo ni mengi humu duniani, kuna vitu vingi unahitaji kutengeneza muda ili upate kumtumikia Mungu wako. So unaona kwa mambo mengi nini, unakuta unaweza kuta kwa mambo mengine mtu anajitolea vizuri sana, lakini inapokuja kwa huduma
inapokuja kwa huduma wanakuwa na vijisababu, wanakuwa na vijisababu. Mambo mengine anajitolea, hana sababu, hana excuse, lakini kija kwa huduma anakuwa na vijisababu. So kama tunakuwa waaminifu katika hayo, maana yake hatuthamini mambo ya huduma. Kama mambo yako ya kawaida, hauna excuse, unajitoa, unajitapio kweli kweli, lakini kija kwa huduma unaanza bwana, pastor nimechoka, pastor sitakuwa, leo ni lala nimechelewa sana, kwa nafanya hivi na hivi, kuna wakenyi wa muhimu sana walikuwa wakuje, sasa haya ni anakuwa ya muhimu sana, lakini huduma inakuwa ni namba ya nyuma. So kila ambacho unakithamini unakitengenezea muta, kitu ambacho utakithamini lazima utakitengenezea muta. So kama kitu ni cha thamani utatengeneza muda. Kama kitu ni cha thamani kwako utatengeneza muda. Utumishi ni sacrifice. Kuwa available kila wakati. Utumishi ni kujitapiu. Unajitapiu, unakuwa available. Yaani kuna wakati hata unakuta kweli, yaani umejikaza tu, ilikuwa usikuje kabisa, lakini unakuja kabisa, unahema, unasema bwana, imepiti, inapiti, nichumuike, inapiti, niende kuhudumu. Angalia Joshua amerudi kazini, amejitapiu, amejisacrifice kwa ajili ya kuja kufundisha ndugu, kuja kupeana injili. Wakolosai 4:12 inasema hivi, Wakolosai 4:12 inasema, Epafra aliye mtu wa kwenu, mtumwa wa Yesu Kristo, awasalimu, akifanya bidii siku zote kwa ajili yenu katika maombi yake, ili kwamba msimame wakamilifu na kuthibitika sana katika mapenzi yote ya Mungu. Epafra ni mfano mzuri wa kanisa pia. Alikuwa mfano mzuri, alijitoa, anafanya bidii, anajitoa katika maombi kwa ajili ya kanisa la mahali. Na ukisoma, hebu nisome kwa haraka tu Matendo ya Mitume 20:31. Matendo ya Mitume 20:31 nasema hivi. Nasema hivi 20:31 Matendo ya Mitume. Kwa hiyo kesheni mkikumbuka ya kwamba miaka mitatu usiku na mchana sikuacha kumuonya kila mtu kwa machozi. Alafu ukisoma 1 Thessalonians 2:9 inaandika 1 Thessalonians 2:9 inasema hivi, inasema 2:9 anasema, kwa kuwa Mungu hakutuweka kwa hasira yake bali tupate, kwa kuwa Mungu hakutuweka kwa hasira yake bali tupate wokovu kwa Bwana wetu Yesu Kristo. So ni kujitapiu usiku na mchana. Hapa kwenye kidogo tu usiku na mchana. Usiku na mchana, anapozungumza usiku na mchana ana maana ya nini? Aha. Hebu acha tusome mahali kwanza. Tusome mahali 1 Timothy 5:5 inasema, basi yeye aliye mjane kweli kweli ameachwa peke yake, huyo amewekewa Mungu tumaini lake, naye hudumu katika maombi na sala mchana na usiku. Anadumu katika maombi na sala mchana na usiku. So mchana na usiku, wacha tusome pia 2 Timothy 1:3. Namshukuru Mungu nimwabuduye kwa dhamiri safi tangu zamani za wazee wangu, kama vile ni kukumbukavyo wewe taima katika kuomba kwangu usiku na mchana. Tunaona anasema tena usiku na mchana. So usiku na mchana ni nini? Ni sentensi ambayo ina maana kwamba watu walali, bali anaonyesha kwamba commitment anaonyesha usiku na mchana, si kwamba wako iko halali. Alikuwa anaonyesha kwamba anakuwa commitment. Hallelujah. For example, kuna mikesha, tunakuwa na mikesha, unakuja. Siku hapa utalala. Hatukui na mikesha siku zote. Si kweli? Ni mikesha wakati mwingine hatuna. So ni anaonyesha commitment. Usiku na mchana maana ni commitment.
si kwamba walikuwa hawalali, bali ni kujitoa sacrifice. Hiyo commitment ni kujitoa, ni kujitapiu, ni sacrifice. Yani anaenda beyond. Ujia my friend, kuwacha plangeti unakuja kanisani kufundishwa neno, si jambo rahisi. Unakuwa umejitoa, hallelujah. So unakuja, unajisacrifice kweli kweli. Ukishindwa, hebu sikia, ukishindwa tu kuhudhuria vipindi vya katikati ya wiki kwa ajili ya ukuaji wako, jua wewe uko mbali sana kwa habari za utumishi kwa Bwana. Kama vipindi vya katikati ya wiki vimekushinda, jua kwamba wewe uko mbali sana katika utumishi wa Bwana. Maana utafundishwa sanga. Wewe sitegemea kufundishwa Jumapili peke yake. Unahitaji kufundishwa mpaka mikesha ukuje, vipindi vya jioni kuja ili upate kufundishwa kwa ajili ya ukuaji. Tukuweke kuwa bora, uwe mtu bora katika huduma, ustahili katika huduma. Haleluya. Uwe katika kazi njema. So ukishindwa vipindi vya katikati ya wiki, jiulize swali. So kuna ushindi So ukishindwa kupatikana, je, utatumikaje? Kama upatikani, utatumikaje? Utatumikaje? Utapatikanaje ili ujifunze? So huduma lazima upeane muda wako. Upeane muda wako. Upeane muda wako. So kama kuna mahali ujaenda, ni kwa sababu ulienda kanisani. Yaani kama kuna mahali ujaenda, watu wanasema tumekungojea tukuone, inafaa niwe kwa sababu mimi nilienda kanisani, ndio sababu sikuja. So tuache excuse. Wacha excuse. Weka mipangilio vizuri, weka mambo vizuri, tumia pia, tumia akili yako pia, tumia akili yako pia katika mambo yako ya utumishi na Bwana. So Yesu Kristo, tukimaliza sasa, Yesu Kristo ni mfano kwa huduma yetu. So udhibitisho ni kwamba huduma hiyo itaonekana katika maisha ya muamini. Yesu Kristo ndio mfano kwa utumishi wetu. Yesu Kristo ni mfano kwa utumishi wetu. So udhibitisho ni kwamba huduma hiyo itaonekana katika maisha ya muamini. Tunasii kila muamini kwamba tumikia kanisa lako la mahali. Nimesema Yesu Kristo ni mfano kwa huduma yetu. So udhibitisho ni kwamba huduma hiyo itaonekana katika maisha ya muamini. So tunasii kila muamini kwamba tumikia kanisa lako la mahali vizuri, toa mta wako kutumiwa na wengine. Toa mta wako ili utumiwe na wengine. Fanya hivyo. Huduma ni kwa kila muamini, sio watu fulani tu. Huduma ni kwa kila muamini, si kwa watu fulani tu. Tumemalizia hapa.